tunawakaribisha ndani ya nyumba ya Baba yetu. Kila mmoja jisikie huru kwa kuwa amekuja kukutana pamoja na Baba. Na watumishi wetu ikiwa ni waimbaji wanakwisha kututolea ibada nusu. Wakati wanasema wanashindania mwendo na kukaza na watavuka vikwazo vyote. Wakati walipoimba hii, nimejiuliza maisha yetu ya binadamu ya hapa chini ya jua. Huyu mtu ambaye tunaweza kumuona ana tofauti na wengine, anaitwa kwa jina mtajiri. Huyu mtajiri haiko kusema ameenda kulogota amekusanya ndio amekuwa mtajiri. Lakini huyu mtajiri kusudi atajirike katika utajiri wake na majirani wapate kumtazama kama ni mtajiri na kumheshimia, amekuwa ameteseka. Amejizuiza vitu vingi kwa mwili wake wa maji na damu. Kuna watu wengi anaweza kuanza mpango ya kuuza hata parcel, lakini inashindikana. Sababu ya nini? Anasema mimi sipate baraka, ijapokuwa yeye anacheza na baraka zake. Kwa sababu gani? Anashindwa kujizuiza tamaa ya mwili wa maji na damu. Anashindwa kujizuiza vitu vya dunia. Wakati anapokuta watu wanakunywa na anakunywa, anapata mavazi mazuri na ananunua, anasahau kama ana shabaha na mpango ya kuuza parcel. Huyu mtu kuipata itakuwa kugumu, sababu anaikoseshwa na tamaa mingi ya mwili wake wa maji na damu. Lakini huyu mtu mwenye kuwa na shabaha ya kuweza kupata hii parcel yake, ijapokuwa upungufu, anakusanya, anaweka franka moja, anapata nyingine naongezea, mpaka siku anapata pesa za kununua parcel. Ameteseka, hakulogota kwa moja, lakini nia yake na mpango wake imembidi avumilie, ajizuize vitu vingi kusudi afikie kwa hii kiwango ya kuuza kiwanja mahali kaweza kustarehe. Na sisi vile vile kama watoto wa Mungu, katika hali ya imani, kuna vitu vile vile tunajizuiza, tunaukataa mwili kusudi tupate kukaza mwendo wetu. Vikwazo viko vingi, vitisho viko vingi, lakini kwa sababu sisi tumetolewa ujumbe ya kwamba huyu mtu atafuata Kristo mpaka mwisho, ni yeye atapata uzima. Na tunajua kweli uzima ya mwili wa maji na damu hata tuutunze je itakomeshwa. Kwa ibada zilizopita mtumishi aliweza kusema mtajiri anaweza kula chakula chenye kinapimwa, chenye kinatengenezwa vizuri, anaweza kukunywa maji yenye kuwa ndani ya chupa yenye kufungwa, anaweza kukoga maji ya lavi kwa kuweza kuzuia mikrobi kwa mwili wake. Lakini siku moja utasikia anagonjwa malaria, anagonjwa. Imepita wapi? Mtumishi alisema hapa, ikanigusa wapendwa. Ile ni hali ya mwili wa maji na damu. Lakini kiroho tunaacha vyote kukuja kukutana na Baba yetu. Tumeleta sasa nini kwa Baba yetu? Tujiulize, mimi siku ya leo nimeleta nini ambayo nimekuja kuzungumza na Baba yetu? Nimeleta hitaji gani? Kilio gani nimeleta kwa Baba yangu? Nadhani kila umoja ni kuweza kumuomba atuboreshe maisha yetu ya kiroho. Atupe kukaza mwendo kama vile waimbaji wanasema. Kukaza mwendo ikaza namna gani? Kuvuka vikwazo ni kuachana na tamaa ya dunia, lakini tunaenda kwa Baba kwa roho na nafsi. Kwa kuweza kumuishi yeye moja katika mawazo yetu, katika matendo yetu na katika mwenendo wetu. Lakini tunapoingia ndani ya nyumba ya Baba yetu, kuna mmoja tunaonekana kama vile wa Kristo ndani ya nyumba ya Baba yetu. Tunaonekana kama vile wa Kristo pembeni ya watumishi wetu wanapotizama. Tunasema labda mbele ya mhubiri wangu wa mashirika nijinyenyekeze, mbele ya kuhani wangu nijinyenyekeze, mbele ya watoto wa Mungu nijinyenyekeze. Lakini ukamkuta katika mazingira ya dunia, unajua ya kwamba kumbe haendelea hata kuibada. Na haiko mtumishi, sababu hali yake haiambatani na hali ya imani. Hali yake inakuwa tu kama vile mtu wa dunia, huyu mtu ambaye hayaonja neno. Na ndio kwa maana sisi watoto wa Mungu wapenzi, kwa mwaminifu anazidi kuwa na oga katika maisha yake mahali popote anapojikuta. Ndio kwa maana waimbaji wametualika tukaze mwendo wetu, tushindanie hii imani kusudi siku moja na sisi dunia yenye kutudharau, yenye haitutambue, ipate kututambua wakati tutaitwa mafalme na makuhani. Na kwa usiku ya leo neno imetolewa kwetu
inayopatikana kama vile imesemeka katika kitabu cha nabii Ezekiel kipande 36 mstari wake 27. Tukihudhuria inasema yafuatayo: